tukufu wa zelera 24 zabavu nyandikao domjoko ridunga badaye armwaye mipango ya tuinu nananyi ikao gamjuja mridungeho usoni armwaye zelera 24 zabavu ntosana salam ohajunju nazimendeleni nyonyanyasi njihunda oranzinda hiyo Tanzani ki amani ya Mwenyezi Mungu na usulivu hahe rimnika niwo imjundao harmazi nsi bali na bali za ulimwengu wajundao harma umji wa miluz ya makatianu wahisa ngwari dungao ntosa na salam uhanyu juu na zimundeleni shawiri la mwenyindrazi rimambia niyo kana ngeju pasa riduhunda na dakika nchashi yemitsana uhunda yemasihu elejio ili watoshinda uridunga yemasihu hau uwarisoliciteo rikesi nao yemasihu riwaunishie juma shawiri na suala harumandogo ikao zinji zijirio haruma yensi hatwe makati ndanuayo. Hamadi na mneka onga mzijuwao yoka na yemakatianu haina usiku si umambiani na haina usiku si uta ushahidi habo rito malahadi harma izuikao ndori aminio nizuikao ndori fanyao yemakatianu. Haina wakati si huanza renjezize wa Komori reshelezize yemkomori riwonese yezijirio zendaona hii haruma yensi ya hatu ili hamadhumuni mazima hamadhumuni ya ukana zibadilihe ye mkomori ya basauhe ye mkomori ya renfia ye mkomori ya nikiwa wusawa wa maisha wusawa wahe ndamba ukana egalite haruma ye masiwa ya hatu wakananga ronao ya wakananga bodu puwa de mezuri baishe baishe wanruenji ukwanza rizambe zuu watambisha ekanga rizambao shasisi yeshahatu ndukari je rimambieni juma yezijiriu harma yensia hatu yemakatianu. Tanabahi yokana osiku wajuzi amana mnekao mziono osiku wajuzi aduta samaha ukana bise mapicha ya roha osiku wajuzi sonti pia ridungu ridungu ajali nziro ya jiri harimwa yelesiwa la Nzuani baina ya heze bahari za Nzuani na ze bahari za Maore ajali kao ibalia roho 12 roho 12 majoritairement haurambe wonti pia wahele siwa la Nzuani roho 12 ikao mengoni mwao wanazuana watiti wakayabu mengoni mwao mabibi harusi wanyumeni mengoni mwao wandu wakandata hautabibu mengoni mwao wandu wakautawe maisha maziro ya halwabo nsiju wakahanza mbese wakaufikiri ya ukana mkinishiha ngwendao waone watahe maisha ya juu kakairi rahane maisha madhalilifu ikao ngajihundao wabo nsiju hatu riono osiku wajuzi wajau mzadze wafami wa wanakume na waili ya kautimba ya arlui ya honde riski iliende ya auni uwana wapuha mlima umamia emzadze uo habadingo ya dunia harumale siwa lanzuani wajau mwale bavula nyumakele riwono wajau ya mnamana hatu juzi ya uluawa ya tilua shono nde harumwe hawazi ya tuarumasashe juni ya lantohole yenda ya vuriziwa honziani.
Shai anjabu imatanjabu uraona harmaza nogo zinu karijaishi ya esirikali wadhukuru wadhukuru ya mirongo ziyo wadhukuru ili kafailo lajiri harmale siwa lanzuan yonde ima namba wami kakula siku vwawantu wangina kakula mtu watu jua lagwe halianti ya venza watu rongu wao amba badru usaha utie separation separatism badru usaha ukreye problemu iyo ni nito wamba wao sirikali wao kwa venze kweli za rongolwa na kweli za imo rongolwa vavo iyo separatism vavo iyo sanfanya sulevma vavo iyo jau muono vozuzi vwa wakomori sita aurabe saba vavo nsana anisize doa nyangu wanzuan haswatan vwa wakomori saba wavu Faransa vani harumadago zizo kazapasa idaula ya Komori tajelu wawu wa Komori maana muono amba sirikali waja vani kwa wanda watashuguli be wa dekrete 3 jours de deuil maana ntini wa dekrete 3 jours de deuil na vukamba kavaka mzuani tana mzuani moja vali wale wa mwali na wangazja vavo vukamba wale wa mwali na wangazja yika dan l'obligation imba sirikali wa dekrete 3 jours de deuil bena ijaka zile zikasi patana na mzuani kwa tu koka na shuguli. Dalilu muyono. Muyono vozuzi. Mwamta mtitule afa. Au lawa. Sirikali jata ija mzuani. Togezo kwa wazi ta shuguli. Mwono y procureur. De la republique. Afanya conference de presse vozuzi. Akola guande zikiswa mbili nzima. Za hijiringazja. De mwamta ole au lawa irohe. Au lawa kombani. Ne mamta aula wantu jini. Be adala amba vale vwa krim amba preseda bilazileka za hijiri krim za mamta mtiti krim za mamta mtiti izo prokurori kazurongu wa manantini waye mzuani. Vavu nstani mnani sidzeni. Bentongo zandremata na para vanleo ntini Simono Banyungu, directeur de cabinet, aria za menishuwa e defense. Vojana, enre harma e biro ya garde du côte. Ara kondo visite da Golao, akondo afereshea, akondo onesa ihazizao, be adala mba ihazi ya garde du côte, waundo uvirli ya zbahari, wabirli ya mawakazi service rapide. D'intervention en cas de détresse barin vavo wende wahui wanadam wende wazunguhe wanadam koma le directeur de cabinet chargé de la défense akoja ufereshe garde côte nazlera dozo uzo zaidi ya wanadam 10 na wailu wazima wapote ya barin vavo tana umoja kaparhana tana umoja kahaya viva amba ukojoferesha garde côte na vavu garde côte kwa wala wamba kondozungu wa wantu wao bila karongo atakalma moja ta kalma moja harmo wantu 10 na waili wafa baharini vavu lewe inu ari akojoferesha garde côte bezizo maana ntini pia wanzuani tongozizo davoi kamba wawe wae mzuani wao wanzuani pia yaondo afava Sirikali kwa zirongoa, teleka ya irongoa, banyungu karongoa, kavusita na mtu moja amba ntongo hizo azirongoa. Mabwenu ule apu, mlima ule wapu hawa mamia, sirikali kwa zirongoa, kwa rungoa tanetungu itoko yonti, mana ntini ule mzuani. Mama na ule aulawa, sirikali kwa zirongoa, mana ntini ule mzuani. Na voja na muikia, azalim kirina jimwa hahaya. Wukamba ule mgazja
Wakanzua ngazi ya orongo ambavavo jau, mahakama na mdengeza manazanyu, wantua uwao, wantuja, mananti. Be, hau shahidi, pare mwelewe, mana nisifikira mba wengine hanyu kama iki antongo banyungu azurongoa, narimvulishie banyungu, tongo azurongoa, wakatako ndo fereshea, ari, ari, Dabu rakanza rejei mwishi yanro so Muhammadie atukubala paro banyungu juma izoikao do ya kauzamba c'est regrettable haukana onuko do jisisa magiri watso yashinda onuko do jisisa ndongo ikao onuko no shindo zifanya hari e garde koti Ngwabirliyao bahari. Haringwa juka anda wazie mafujari. Haringwa juo birliya jau. Na hunu wau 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 owinji ni hao ukwa jutsunga. Izonde za handani. Shaa, hamanda mne kao mziwono, womavu dhomana waho wanruanu. Olande dhomana wahele jeshi. Olande dhomana ubirliye gardekoti waho wanruala. Ye mkomori hangamilaho barini roho kume na mbili roho kume na mbili zifu ho barini miongoni mwao wanawatiti ike kweli ye serikali zendongo hizo hata utso vehamhono atanga hata utso zamba hata utofanya mbandongo shaizo pia
izo pia manahindi nibu wa Komori, izo pia manantini ya Bukamba wala wanzuani luangamia vala. Izo pia manahindi ni Dabukana ya sirikali ulandu mkataba wa hawati ya ndaona Faransa haina ijuja abu na muizamise. Na muwa uwebezo zinyama. Nivi nikonwi. Haukana wowo haina wajufanya. Nuwabaki harumwe yezi izo ndezenje mauhao juu. Yonde mana rambao buwa Komori. Yokana henye. Hem Komore. Ebanu ndena mnainu. Eho nde santi ndena mnainu. Mwishi anro. Bahati. Yue kala wenda itaha mru. Yue mru lawa hende haitaha yeye. Mathamanati nda wanu. Rione mnaimana hatu. Riwono mzaadze mzaadze. Wawana kumena wailia zawa na mba kumena mbili. Yatuka na toma haya. Yatuka na mbanongo. Shae hazahahe. Yende ya timbe arli. Ya hunde mbakafu. Yende ya huze mbakafu. Ilia shinde ya hulio wana. Mbao nusikulu antohole. Yende ya wafanyile ubu. Emzade wuhami ulani mlima. Riwono ya ukananduwa anruwa mji. Nduwa nruwa mji, nduwa kubalia la peli, na yabu wapara, wajuliza, naridirikiwa, pompiye, tijinda wabi, garde koti, ma militeri. Pia wakaze bavu hizo, engewa wabandabo fanya service rapidi, ndato jwamba hajokana muo, ajo, shaa, hatojokaba kishamba irewe, havunzi hamuhono, hawavunzi hamdu, haujau. Shao wanruwa mjidu waka uzingana la peli abu wafufwe la peli hata ikawo mkinisha wakana bambi ya hawa mfuwae deze la peli. No wanruwa kwa rarale kafu. Alafuizo leo madhamana hamanda wanu mafujari ikawo si uona zentirilio zinu bahimdu mbakana na mtoka iho zentirilio zinu ekamru mzima roho nzima. Mru mzima katuone ha. Haumlozi mzima katuone ha. Hata wabarini. Kujua hameka mru mzima hafu. Ranya wahao. Hafu. Wonze. Si uona zentizinu. Yenamna ziko urenga. Yenamna ziko ushanshi. Yenamna sirikali kujimobilize. Lewe nunga mwanao. Jana. Ngapo mnamana anemani moto. Mnamana. Yo accident. Ojomba kana kwa jajua. Mnama ana mahasi mfukare harumani moto hopareni. Izonde zilio harumweze tele makatiani. Komdu jobu wa tele ya farantzaba watijua oneza jiri. Mnama ana wasetan harumani moto. Naboyu aksidan. Ya balo moto. Gena asuransi. Ya asuransa hejo mliba. Hawuyende ashtako polisi. Shangarona eze tele za farantzaba. Zika uha harumaye aksidan hiyo. Wadepeshe, ema koresponda wao, mamva special wao, iliwende wajulize. Iyonde namna madhamana wakushuhuliha nemaranya wao. Kinyume ya ema krimine, haurambe, ani, ema adui wavirla, wakomu. Wanukumu rumu nanti mtiti. Karijatimu emilion na haina usikunga pala wao roho kume na kumena mili. Haina usikunga pala wao roho. Narutombaba isha haina usikuru roho nzima. Jabukanga zijirio. Izo roho mingo mira roho harumamwezi. Mwahango na mezi kumena mili. Izo roho mingo minga. Izo roho majana manga. Kujuhamba baka mnanti mtiti hamandu woo. Ruho kume na mbili. Zende usiku zima. Hauharuma espasi ya insemeni. Zaidi ya roho kume na nane. Zende. Ngeizo mkomori kamtuju zisa. Ye neglijansi ilone Komori. Ilone madhama na walio ya abo. Ilone na zedongo izo. Ngevanu nyinga mwambao kana. Vanu sirambao zinu. Vanu rujuhamuo.
vanu suvura kasumba, vanu kartuanza enzi, vanu ngaranzori menyeze ndao, badi vanu vuka marangia, ngeba joka mazwamana waende sansi. Mkomorika mjua, wanyangu wanzuanika muhimi ivo, mwajirande konti. Mwaona amba vani mazwamana liyo vavu, mwono vo zuzi. Vahabilu wa grevo, mataksima ni vavu, mazwamana o pia wala wambio washku nzuani. Amba rakonjotsa solution. Yon de grevu, wezungulisha solution. Bele woo, lewo wanadamu kumna wailu wazima. Auru ngomba kumna araru, mana mamana mtituleri mti harina harivavu. Kumina wane, wafu harma liswala nzuani, wanadamu kumina wane, wafu harma liswala nzuani, alespasi ya lera 20 mfukare, kama wana tanazoma na umoja, au contraire, wala wadzao wakondrozina. Wala wadzao wakondrozina. Jelka vale wantuwafa vale walo angazja. Matsona amba sirikala tunda ule, na umu kia depite umuri, amba azala kota hendra sole jima hahaya, wafu mtu umoja, wademande sirikala amba aha na akhirishe, rifanye juma ito jao. Taba dameso, maana rifiliwa na mtu umoja vani karto jara java na mbarjazine. Maana ntini ule mngazja. Bele weinu wantu kumina wane wadzima waliswala nzuani. Wantu kumina waili wadzima. Vavu meso udomoni, tuwekamba presidatu wa sija, nje mdenge vavu mdeme ya matari, mdalo wananyu. Mumti ye zmau. Wanzuani kamnaha na ivo, kamaruha ivo. Maelewa ivo. Amba hee, alahala. Alahala mazomana wangazi jaliyo vavo. Mazomana ulo ne yeyezi iyo. Wao kwa simona nishintu. Wami zangu do urongua. Mwiki ya vojana depito muri azurongua. Wae vojana jima. Amba vale ya kola zmani kamba. Aendre jima ni harma ejuma ya vira ile. Bevu kamba waka wafiliwa, warungu amba, aha, buruari ziera buziberi filiwa. Wafu naristehi mfuatu. Muono vozuzi, wangazana wa mali wavuli harma enti ya Faransa vanu, watulu wa moro, sirkali warengi wa dekrete, mana warungu amba yu doi. Mtuemu vuli harma moro, na mtumu farma bahari, tuangodo uyo uyo. Bile umu iki amba kama iki ya, kavusta anta uzurongoa, kwa wazurongoa, kwa waziheza, mwiki ya banyungu, akola guavale, zoti nongoza mpasa, katoa atadzina, antafuya kaurongoa i gardekoti kamba wandu wavola zomanaza bahari noho, katoa tanakalma moja arongoa amba vani, isivirili ya hifadhi ya wakomori wenra wa mayoti, vozuzi, wafu, wamarkabu ya puahoho, wamarkabu ya rora, ikamba, wafu antukumina waili, olewa, gardekoti ya baharini hoho, isizunguha, wangalamba atopara de surviva, au atopara zima wantuafa, au, be, rie. Vavo izo leo wanzuani. Soja mkenti vavo, meso emo shuka hoho, ama surtuanyo wa mironti. Surtua nywa mironti. Na mdungushe mirwadi. Na mdungushile mirwadi. Fete. Emo mhirani. Wanyu wadomoni. Na mdungushe midilaji. Yemu ndravavu. Beka mwao na bantongo za ijiri vozuzi. Zile roho 12 nzima. Roho 12 nzima. Zalawa. Wanata atiti. Ola disi. Washo harusi wa via. Vous imagine, msharusi vozi, mwaka na wae marimaltari, mazinaltari, amba harusi, ma tuarabu na ntrongo mto mwenze, mempa insuemena alamba sondompara mmewahe. Asondompara mmewahe. Na wasiraiki amba ariwae kakota haenra, bewa jama zaido mwambamba abu, rana mpara mmewaho. Enrafaba harini, mempa kaparangata ya konsome marajahe. Kaparanga ta endra consommer mariage
shoshko dostito. Uwa msuda mzito. Be, vukamba wawo wanzwani, sirikala nunga mba na wende nansi zongazo. Kazari pasa, narangale tunde zatu hun. Zizo meso, kamtsorenga light. Kamtsorenga light meso. Ola this. Kamtsorenga light marongo mba, aha. Bemto jamdongo mba, haya, badrutuo. Vantoto ya vavu, ule tafanyo kutuzi. Ule tami zenkondro. Kwa sanga na dezikwelu, de realite. Be watoro wantongo zangina. Vavu wangaliza tukufu el jile mkomori. Wangaliza tukufu azilera 22. Nyantui kwa mba lomtoro dungao. Harma makati ya jao. Harma mbea namba wasi zatu do nani sija. Wakomori. Do ureveye wakomori. Olewa, pare wantu waelewe. Haswatanu wanzwani. Haswatanu wanzwani. Na ikaka mwa maruha. Na ikaka mwa para wakati majiparanyisa antro anjwane. Maelewa. Mwalisha politiki ya faida nafsia. Na wanyi mjua wambavu wa wantu vavu. Wawu watayari wangamize nzwani. Watayari wasiwangamize wanyao. Pare wa pare wa volwa shintu. Be, na ikaka marenga ze example zijao. Wami umambiani. Vozuzi, vozuzi, mono serikali yonzima ishuku nzwani. Amba arriva wa grave ya mataksi mani. Haraka rende razie. Vozuzi yonzima mono serikali deplase. Yendre mwali. Ya kondojua habari. Wantu wafiliwa. Faransa hun. Wangi ya Omoro. Mwono sirikali yonzima ila wavavo endre mwali. Ari mahe wa guverneru wa shimwali ule. Afu, wendre. Mwono sirikali yonzima. Wendre, wakondoju wa habari. Raisi azrongoa. Nanyi mwono vozuzi. Tongo za hijiri nzwani. Roho 12 nzima nzima nzima. Mweni ule amilu anomlima ule. Akondro futsu wavale apare mariziki wahe. Alishwana kumna waili. Waode ni ndo watu wangali yao. Mamwana watu mtitu ule enre aulawa atilo haruma mtini saki antohole. Procureur akofanya conference de presse kazukuru mtongo za hijiri nzuwani. Kazukuru mwana aulawa nzuwani. Kazukuru mzade ule kafulapu wala mamia. De azukuru de zangazja. Anandu wala zmani. Vavu na ikawa nzuwani. Kama elewa. Amba vous êtes des objets, vous êtes considérés comme des objets mbeli za wantu ende sawe sirkali. Pas des humains, des objets. Mana huko sina shughuli. Halintongo vanzilio, turenga example, c'est comme les occidentaux, harma enkondro ya Falastini na Israel. C'est comme les occidentaux. Mon occidentaux n'est qu'un Israélien moja à Bambwa. Israélien moja n'est qu'à Bambwa dunia pia lo gauha. Mais mon amba ma palestine tsao kakula siku 2 milliers de milliers. Arriba fanchia attaque. Wafu 1300 Israéliens. Denyangule 7 octobre to paraleo. Plus ya 400,000. 400,000 Palestiniens. Resenda na ubili 1.5 million ma palestine wa ula wa ukakula siku. Na kusidanto baya matu. Kaza wapasa. Masila guwa. Iyo ndi hali wanzwani wa konsidere wao na yezi ya azali. Iyo ndi diferansi liyo antro le zanjwane le grand komorye e le mwelien. Grand komorye na mwelien ba yomofa sirikalu regazi mtongo. Narilawa ya rakabofu mtu. Bim zwani, neka afu au aparana ntrongo, nendre to, taurongolo kazurongolo hadisi, kazutolo hadisi. Vavo na ikale uwa nzwani kama jipara, malisha zi divergence politiki, malisha zi rohombovu, malisha zi rankina mba ule afanya jau, mangalia e realite, majizunguha,
umoja umoja tamkome. Umoja umoja nasema mbele ba imadui ya inzwani sino angazja wa mdhulumu ni manao watao konservezi. Belum saidi wa wazurongoa, azali wa pia wa wazurongoa. Ambale tu pour tout kwa tsawa kana muvavo waona mzwani ya accede. Kwa tsawa kana muo wana mzwani ya accede. Harumwe magistrature supreme. Maana vavu waelewa. Be warenge wana wanzwani. Ni wawo ndo warumilia wa faida za maana. Waelewa amba mzwani wae kavenzi mzwani urde wae. Waele wamba nzwani ili kalima mamba mbe kalimbe lo kalivo. Waele wamba ya certain zanjwane, tarungu wamba mzwani pia mana tenshi nzwani. Certain zanjwane, wao, se son de mercenaire, comme le Wagner, comme le Bob Denard, comme wata jela mba endra mwe maho, to volwa. Waele wamba certain, wendra, vavu wa par sa ipon febli wamba wa divize. Bika waele wa. Wanzwani kama ele wamba sisi wangazjaa. Na vuki nani manihani na wawe ta mjini. Nani manihani na wawe ta dagoni. Be. So juari kanenkondro dagoni hatu wafu fami tampuhe. Dene ikava mtu ala wahoha jabamba umoja harme fami. Wasi udala nyimani zatu zile. Wasi udala. Wasi uzimete akote. Rende Valeri himiri defande. Rabuzi. Mana umano wangu na wangu hende dagoni. So juari ke mjinir manihane vale ta kartie na kartie. Msirenge example yangu ikone hatu vavo. Wasikari lawa mashaka. Antro mrambwani haruma mji mraju mashaka yuka paro lawa. Bene hikari para na mwenze. Vwa umoja lawa moroni. Aur lawa haruma mji wangina. Vwa umoja endre aparana problem hoho. Mkondro awaswana. Waskartara jomba vali ule washimrambwani, ule washarumamji, ule washimraju, le razile wasurongo amba unmanama washikoni. Bas. Vale tajeli lusome vale ruane vale tan kondrele ikome karto vanamiono. Bele raile wasi udefande de iberamu ya umuji amba unu washikoni urde wami. Vavo titomlisha yangamia. Solidarite yo ihea na jau amba ngazja na ngazja mbe kalimbe. Iyo mtujwa udala. Vavu wanzwane kantongo yu kama irenga maisika chuan hani. Maelewa. Nzwani umoja umoja ata dunia lkome. Wanyu wana solidarite nekavu mwana mgazja baliwa shivani avu mwana mgazja ya tolwa jau. Wanyu wana delegasyo kamba zo ulawa. Wulawa, wendruwa hifadhi. Na wanyi wanzwani banzi yanyu, demlawo mdemona bana mumrende mbovu. Na mumbale shivani, mtuwa vawasali atatuata na majimbo, na zwapare, na livwa. Na vale mdala amba vale tiule, beule de nzwani onzima. Nzwani onzima timambia namba, kavusta la leadership, nende ntongo, azali no wantu wa wako izungu ha. Ya pa mena de leadership nzwani hoho. Kavusi. Tana skuka vato la wapresida vavu. Mana azali ya instaleheni. Atampua nzwani. Atampua wana wanzwani. Amenyo wana wanzwani. Atia nkondro ya miji na miji. Atia heni ya miji na miji na bavu na bavu. Na mtu yaka vavu uzon tambo. Mana vaka mwame Jafari vavu waka na bavu lahe. Bavla sima, azalamu uwa. Vwaka Ibrahim Ali duwaka na bavu, bavla nyumakele, azalamu uwa. Vwaka ya Sambi, Sambi uwa akavavo, uwa akanae komori yonzima, azalala wambio ta ambalia, salami ambalia. Ajarenge wantu wa Sarkozy, Mohamed Bakari, Nurdin Midilaji, ta, awa, adivize lezon lezotru, atia umani na nkondro, amanisa imijiyo, Nsamdu kasparana na Mironzi, Mironzi kasparana na Wani, Wani kasparana na Domoni, Ule kasparana na Mwea, Sima kasparana na Ule, ili ya tampue. Mana meso, vomola wa mwana msima ambasanda kandida,
pare wa mtsamdwa jaro ngamba ah karsim renga bandu antu wa mustadrani karsim vote mustadrani arende nai pare meso vomwenda mwana wa shwani ambasenda kandida wa mtsamdwa ngamba ah karsendra bandu antu wa deni wa miru wa dina wao nekava jam tu ashimtsamdwa ah ndo antu wa Sarkozy na zangu oho ndo mwani ah midlaji ani hatampua tampua angiar ma system vavo hiyo kavusi leadership kavusi leadership vwa wantu ala wankeme vwa wantu ala be leadership ya kavavo atokao apanga inzwani atokao aparanyisa inzwani mono mo medibakar tole amtoa mana mtika simlisha mo medibakar aregandrani mana ajwamba nekao medibakar aja vavu mo medibakar aja kreye force ya heno wantu wa he mana ntumika simbuli ya sambi, ajwamba neka sambi alawa, sambi ajaya renue no wantu wahe. Vavu nzwani siregea, vavu nzwani malideru wa sija. Be arengwa ntuopia awangamiza, vanyu maranya wanzwani no wantu wa siyasa ya ntambu. Tukutulu karimtua arma ntina silaguwa, ritofanya jau, ritofanya jau. Henye, nzwani tiyo, vavu tako tanaka mundra. Demsi jua kama mba togodo zozo vavo angaliza tukufu eleji lahim komori angaliza tukufu waizelera shirina nizabavu nyandrikado mdudungao to sana salam ohanyo juu nazimwendeleni kamnezi mgu arijainlia ngari joho nana harmua emasihu ya leo ilirije remnikeni winji kwa masuala na majawabu harmwa mipango ya hatu inu na mkurubishani na uhira wa Komori haswa ntipia rike wadzima hau wadzima ilirije ruhishise wadzima juma izo ikao lori zidhukuruo biithini lahi ta'ala al-karim Abu Bakr Shamasi hamambani wema Abu Bakr Shamas amwambia kana mabawa Ngambi mukiba mabawa lisako mali wae uhe Eka wandula wali sume hiti maribehe Ngambi mukiba mabawa lisako mali wae uhe Shirabu alibanu watofu wakutuha Ejazi ziditabu hurufule hidiba sawuha Tihumi watishirabu alibanu watofu wakutuha Ejazi ziditabu hurufule hidiba sawuha Edangere ndwabubu ya wahunu naweba horoha Inyandangwe ihutubu ya mbakunde inudia haeha Edangere ndwabubu ya wahunu naweba horoha Inyandangwe ihutubu ya mbakunde inudia haeha Ngambi mukilwa mabawa